Habari, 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 wanapai Tanzania. I'm so much excited with this underground news, with this underground news. I have underground news amazing sana. Yani mnambiwa Pi Network itazinduliwa rasmi. Yani manake itawasha mainnet yake rasmi Januari moja saa sita usiku wa manane. Yani maana yake unazungumzia tarehe moja ile ya saa sita ya usiku tunaposhangilia Happy New Year, basi ndio ujue ndio show inaingia sokoni. Kwa hiyo mwamba, asubuhi unaamka ukiwa umevimba kitaa, uwezekano wa kula nguru, uwezekano wa kula nyama choma utakuwa mkubwa sana. Yani mwaka mpya na mambo mapya, manake mwaka mpya na mambo mapya kifedha ulimwenguni, mambo mapya. Mwaka mpya sio wa kinyonge guys, kwa hiyo prepare yourself kwamba mwaka mpya saa sita ya usiku kukuelekea mwaka mpya. Yani manake tuko mwaka 2023 ile tunakwenda sasa, kunakupa hakuna ga usingizi pale huku nje, unasikia madebe madebe yanapigwa pa pa pa, mabaruti pa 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 pa, muda unakaribia pale, unaangalia TV unasikia 1 2 3 au wanaanzaga ile 10 9 ngapi, ikifika tu moja, basi Nicholas mzee huku kidole kipo pale ndii. Ukicheki mzee kwenye mfumo mzee, mambo mwamwala mwamwala. Oi guys, osha begi andaa passport. Mwaka mpya, baada ya sherehe za hapa na pale, watu wataanza kuburudisha na kumwagilia moyo mbele huko. Guys, see you at the top.